hizi tunaingia chapta ya pili ambaye ni masail thalatha masala matatu chapter ya kwanza ilikuwa ni masala manne hii masail thalatha ni kama ifuatavyo ya kwanza ni kumpokesha allah kwa kuwa yeye ndo muumba na yeye ndo mfalme na yeye ndo anaendesha ulimwengu na pia kumpokesha allah kwa sifa zake na jina zake masala ya pili ni kumpokesha allah kwa kuwa yeye ndo anafaa kuabudiwa peke yake na kwa kuwa allah haridhii kushirikishwa na kitu yoyote iwe ni nabii malaika au jini au kitu ingine yoyote masala ya tatu ni kivipi utaamiliana na wasiokuwa waislamu manasara wayahudi na majusi na wasiomwamini allah watu katika kuamiliana na wasiokuwa waislamu wako vikundi vitatu kikundi ambaye inawaua wasiokuwa waislamu na wanachukua mali yao na kikundi ambaye wanaamiliana nao wasiokuwa waislamu sana mpaka utadhani ni mmoja wao wanavaa kama wao wanahudhuria sherehe zao na kikundi ambaye iko kati ya vikundi hizi mbili na hao ni ahlusunna waljamaa ala tujalie tuwe miongoni mwao hawajaenda katika extreme ya yote mbili hawachukui mali yao wala hawaui na wala hawashiriki katika sherehe zao na wala hawavai kama wao je nafaa kununua kwao na nafaa kuwauzia jawab naam je linawaita katika uislamu jawab ni ndio na ni wajib miongoni mwa vitu ambaye ni wajibu kwangu ni kumuita asiyekuwa mwislamu kwa uislamu mwislamu hadanganyi hufai kumwambia ukibaki katika dini yako utapata furaha na utafaulu haiwezekani mwislamu kumwambia asiyekuwa mwislamu vitu kama hizi au kumwambia kuwa na mwaka mzuri ukimwambia kuwa na mwaka mzuri ni kama kwamba unamwambia kuwa na mwaka mzuri kwa kubaki katika kufru la unafaa kumwambia hii mwaka mimi na kugopea nar hivi ndo tutakuwa katika kikundi ya wal waljamaa kwa hivyo tunafaa kutofautisha baina ya mwislamu na asiokuwa mwislamu kama vile saa hizi tunaweza tofautisha baina ya wakristo na wayahudi katika itikadi zao na pia vile wanavaa na pia vile wanaomba kadhalika pia tunafaa kutofautisha bena ya mwislamu na asiyekuwa mwislamu na hii haimaanishi ya kuwa tunafaa kuwaua au tunafaa kuchukua mali yao na pia haimaanishi ya kuwa tunafaa kushiriki katika sherehe zao tunafaa kufanya kama vile mtume sallallahu wasallam alifanya aalam kwa hivyo katika hi dars tumeongea kuhusu masala matatu masala ya kwanza ni kumpokesha allah kwa kuwa ndo muumba ya kuwa yendo mfalme na kuwa ndo anaendesha maneno na pia kumpokesha allah katika jina zake na sifa zake masala ya pili ni kumpokesha allah kwa ibada masala ya tatu ni kukuwa katika kikundi ya kati kuamiliana na wasiokuwa waislamu lazima mwislamu aweze kujulikana baina ya wakristo na wayahudi na atajulikana akifata mienendo ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba radhiallahu anhum hii ndo masala matatu wallahu alam